ukifanya utakuwa unahitajika urejee ibada yako ya hija. Lakini kuna ile kitu afdhalia, kwamba sehemu gani na eneo gani ya nguzo ni bora zaidi kuliko zinginezo, nayo ni nini? Ni ile ibada ya Arafa. Na ndio imebeba hija mzima, kama kutuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, kwamba hija ile ni sehemu ya Arafa, ni kile kisimamo cha nini? Cha Arafa. Kisha kwa ubora ndio nafuatia nini? Tawaful ifada. Tawaful ifada wa sabbi manzilati salat, kama kutuambia maulama, ile kutufu mara saba kwa ajili ya ibada ya umra au kwa ajili ya ibada ya hija, zile ambazo ni wajib. Kuna tawaful umra ambayo ukifanya umra ni lazima ukatufu, na kuna tawaful ifada ambayo ukitekeleza ibada ya hija ndio lazima hiyo uifanyaje. Ukitoifanya hiyo, maana yake hujatekeleza nguzo, inabidi urejee. Ama ikiwa umekosa tawaful wadaa au tawaful qudum, hizo zingine zinaweza kuwa ni miongoni mwa wajibati, ukachinja ikawa imetosheleza. Sasa katika hizi nguzo lazima tuelewe zina utaratibu wake kuzitekeleza. Kwa mfano ihram, kama tunasema ihram ni nauaini, kuna ihram ya nguo na kuna ihram ya nia. Ihram ya nguo yajulikana ni shuka mbili nyeupe kwa namna itakavyokuwa, na zinatakiwa zivaliwe kwa namna ambayo ile aliyovaa Mtume sasa alipoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwa mwanaume atakuwa avae za shuka mbili na sifunike kichwa chake, kwa mwanamke atavaa namna yote ile lakini asifunike uso na vitanga vyake vya mikono, yeye atajifunika mwili mzima, na sio sharti nyeupe kama tulivyokueleza kwa uchambuzi, inaweza ikawa ni rangi yote, bali nyeupe ndio kitu kilisisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio ipendezao na ndio alama nzuri katika ule weupe, nionyesha ni alama ya usalama, ni alama ya amani, na pia ndio kitu ambacho tumesitizwa tukifanya hata kwenye kafani zetu, ili tutapojaliwa kwenda katika makaburi yetu inakuwa tu katika hali nzuri ya usafi. Sasa al-ihram katika upande wa nia ina maandalizi. Ni nia ya hija au nia umra, lakini nayo ina maandalizi. Katika kule kuingia katika ibada kama hii, kuna maandalizi mbalimbali utakuwa uyafanye kabla hujaingia katika ibada nzima ya hija. Na ihram tumesema nia. Kwenye nia pia kuna ikhtilafu baina maulama. Kuna wazetu ambao wanashika nia ile ambayo iliyokuwa imekusanya lafdhu la labbaika, kama ilivyokuwa katika riwaya imekuja labbaika hajjan wa umra, au labbaika hajjan au labbaika umra, ikawa imeingia katika nia. Lakini maulama wengine wamesema nia ni maana unuie, kama walivyomsikia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu yote anapotaka kuhiji basi aseme kwa ulimi wake kimoyomoyo, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajja. Namna hiyo, kwamba ile namna ya tension ya nia yako iwepo. Wengine wakatoshelezeka kwa neno tu la hadithi iliyosema kwamba labbaik allahumma bihajja, kwa unaenda kwa hiji, hija ifrad, labbaik allahumma bihajja au bihajj. Ukiwa unaenda umra tu labbaik allahumma umra. Ikiwa unakwenda kufanya umra qiran utasema labbaik bilhajjati ma'al umra. Ikiwa unakwenda kufanya tamattu'i utasema labbaik allahumma bihajjatin bi umratin ila alhajja. Zote hizo ni katika namna za nia, lakini ulama wengi wamependelea nia itamkwe kama vile tunavyotamka sehemu nyingine zote, yani isemwe, sio kusudia kutamka lafdhi, isemwe ile nia kama tunavyosema nia sehemu nyingine zote. Ama lafdhan sio ndio inayozingatiwa, inayozingatiwa ni nini? Fil qalbi, iwe moyoni. Kwa hiyo talafudhu biha, wengine wamesema ifai,
talafudhu biha, wengine wamesema nini? Wamesema inafaa na ndio nzuri kwa sababu inasaidia moyo inasaidia ulimi usaidia moyo kukumbuka. Kwa hiyo tutasema vipi tunapokwenda kwa manawaitu alhajja wa ahramtu bihi, ikiwa umekusudia hija peke yake. Kisha unaandalia labbaik, kwa sababu ukasema labbaik ni dhikri ambayo inayoandamia ibada yetu ya hija na sio kwamba ndio nia. Lakini baadhi ya ulama wamesema inatosheleza kwa sababu ile labbaik kwamba ni Mwenyezi Mungu amekuita na wewe ukakubali labbaik nimeitikia na nimewasadika na nimeelekea kwako wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatosheleza. Hakuna haja ya kupishana ya kugombana. Kwa mtu mfano amesomeshwa au ameleleka kusema na waitu alhajja wa ahramtu bihi akawa amesema hivyo mgeni watu hayo ni makosa bwana. Au mtu akawa amesema labbaik Allahumma bihajjatin ikawa kwamba hapana hujakamilisha nia. Hizi ni ijtihadi za wanachuoni katika kuona ipi inausirihi zaidi. Kwa hiyo wewe utakapoona kwamba wepesi wako kutamka na waitu alhajja wa ahramtu bihi ni ndio sahihi, ndio hiyo hiyo na ndio wepesi kwako ndio hiyo. Ukiona kwamba ah mimi bwana kama sija kusema na hizo zote zitakuwa tabu, arusha labbaika bihajjatin wa umra, sasa hata Allahumma haibu labbaika bihajji wa umra, basi najua kwamba tunamuitikia nani yeye mwenyewe Mzungu subhanahu wa taala, pia inatosheleza, haina haja kwa maana yake. Mara nyingine unakuta watu utoana makosa utiana shaka pia ile tension yako kwa umeshaingia ndani ya mji ule, basi wewe unajulikana umeenda kufanya nini, basi ni kutamayaz kwamba hii sasa ni umra au hii ni hija. Ndio tunaambiwa ile kustihdhar ile nia, si mambo ya kuleta ugomvi. Kwa hiyo kama ikiwa umekusudia namna hiyo hija yako utasema, ama ukokusudia ya tamira yanu bi qalbihi wa yaqul bi sani sirra nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma bi umra. Ama ikiwa umenuia labda hija na unafanya umra pamoja kama qiran, hizi ni nia mara nyingi sana hazielezwi, hazielezwi katika uwezo kwa ufupi sana kiasi ambacho watu hupata taabu kwamba sasa ikiwa unakusudia kufanya hija na umra pamoja, basi utachagua kwa namna tuliyoeleza, kwa sababu unasema kwa ulimi wako na moyo wako kwa siri siri kwamba nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala, yani mihirimia, yani maana nimejiharamishia kwa hivi vitu viwili, ibada mbili, hija na umra pamoja, labbaik allahumma bihajjatin wa umra. Hiyo pia ni sehemu ya nia. Ikiwa unataka kufanya kumhijia mtu ambao hapa mara nyingi sana watu wanakuwa wanajisahau, ukitaka kumhijia mtu nayo inatakiwa useme kwa namna hiyo hiyo, lakini utamtaja yule mtu kwamba nawaitul hajja an fulani, kwamba nawaitul hajja an Ali au an Sa'id an Abu Bakr, kama namna hiyo nawaitu alhajja an fulan wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajja. Lazima umtaje yule mtu ambaye uloenda kumuhijia. Hivi ndiyo inavyokuwa inatamkwa. Maulama wakasema kwamba ikiwa hizo zote tabu kuzikumbuka, na sio sharti wa Kiarabu, sio sharti wa Kiarabu, hata kwa lugha nyingine yote, lakini moyoni mwako unasema kwamba nimenuia hija yangu hii kwa ajili ya fulani, au nimenuia hija yangu hii mimi mwenyewe binafsi kwa hija ya aina fulani, utataja kama ni tamattu'i, kama ni qirani. Iko yote hayo ni uzito, utafanya itlaq katika nia, pia iko kitu itlaq, utasema nawaitul ihrama linnusuki, basi nimenuia kuingia kwenye ibada, nawaitul ihrama linnusuki, nimenuia kuingia katika ibada na kuharamisha yote ambayo yasiotakiwa, basi imetosha. Kisha sasa ndo unaingia katika ile katika mambo sasa ya dhikri, siku ile unaambiwa labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika labbaik innal hamda ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik, namna hiyo. Kwa hiyo hivi ndio nia inavyotiwa au nia inayopatikana katika ibada yetu hii ya hija. Ama kufanya taaliki fi nia la yajuzu mutlaqan, usiye kwamba ikiwa kadhaa nitafanya kadhaa, hapana. Kwa hiyo
tumesoma leo hii nguzo yetu ya kwanza ambayo kanu haji ni al-ihram ambayo ndio niyatu dukhul kwa uchache. Allah subhanahu wa ta'ala akitawafikia, kuna mambo mengi ambayo tunasema kwamba ya maandalizi katika yuko kufanya ihram, ufanye nini, ufanye vipi. Allah akitujalia inshallah tutaendelea nayo kesho. Kwa hiyo tujue kwamba nia ndiyo kitu muhimu, lakini kabla hujafikia katika hayo hiyo namna gani ya kutia nia, kuna vitu natoka ujiandalie kwa njia ya sunna, kwa njia ya wajibu, kwa njia ya inaotakiwa katika sheria. Kwa sababu ibada yetu ya hija ni ibada muhimu sana. Mtu sengia anapata ni mara moja katika, na ndio ilivyotakiwa, ni mara moja katika maisha yake. Lado kwa Mungu amekuafikia tena uwepesi wa uwezo, kwamba kila uko na uwezo wa miaka mitano. Wale ambao wameafikiwa hata wakifanya kula mwaka, wale alhamdulillah. Lakini ni uzuri kwamba yeye kama amejaliwa ana nafasi ameenda mwaka huu, na mara nyingine ambao anazee atoe ile gharama yake kwa wapo wengine, nao atapata fadhila na yeye, na anaisemika ndio ameenda na yeye vile vile. Lakini kama miaka mitano anaweza pia kujadili miaka mitatu, hakuna kikomo maalum. Maulama wameweka ijtihadi katika hilo. Kwa haya machache, mizungu atujalie miongoni wale ambao yastamuna alqaula fayatabuna ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Ikiwa mtu ana swali asisite, lakini wakati wetu unakuwa umetupita, kwa hiyo tunakuwa tunapenda kufanya ufupi ili watu warejee makazini. فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. برحمتك يا غفار. صلى الله عليه وسلم.